warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kuna mambo matatu ambayo mambo matatu hayo ndani yake ni mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unaswali sala zako tano, usiziache sala zako tano. Na jambo la pili, hakikisha kwamba unaswali msikitini na kwa wakati. Na jambo la tatu, hakikisha kwamba unaswali na full concentration unaswali. Sasa haya mambo matatu nimekuambia, nishakwambia ndani yake kuna mambo matatu. Mambo matatu haya ndani yake ni katika full concentration. Concentration gani? Ukitaka kupata full concentration katika sala, waza unamdhiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukipata time, dhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu? Dhikri yote unaweza kufanya, ila usipotee na kufanya. Hiyo number 1. Namba ya pili, ukitaka kuwa na full concentration vile vile katika sala, unafahamu, unapotia udhu wako, utie udhu wako uzuri sana, utie udhu kwa kituo. Hii itakusababisha wewe kuwa na full concentration katika sala zako. Na jambo la tatu vile vile, ukitaka kupata full concentration katika sala, unafahamu, nenda katika khushuu sala zako. Katika msala unapokaa pale, kwanza anza kwa udhu billahi min shaitani rajim, ndani shaitani aondoke na pale pale. Unafahamu, hii itakusaidia kupata full concentration katika sala zako, kwani sala ukipata full concentration na vile concentration kuwa uko wewe mukabala na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sema ile Allahu Akbar, it means wewe uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini sala? Sala ni kuzungumza baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala ni miraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala kana Isra miraj, na wewe unaposali vile vile concentration yako inataka kwenda vile vile miraj, inakwenda mpaka Sirat Muntaha. Kwa hivyo kijaribu kila tunaweza kupata hii concentration, itakuwa sala zetu na sala nzuri na ndio kutaadhuna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.